ilikuwa muhimu kwetu sisi kumtoa mheshimiwa Tundu Lissu kwenye custody ya polisi na kumleta kwenye custody ya mahakama, kwa sababu haki zinapatikana mahakamani, sio polisi. Kwa hivyo leo tume succeed kuhakikisha kwamba analetwa mahakamani leo, kwa sababu kama mnakumbuka Ijumaa walikuwa wanatuambia kwamba hawatomleta mahakamani mpaka kesi iki uchunguzi ukikamilika. Tukapeleka kesi ya habeas corpus, kumpeleka IGP mahakamani, kumleta Tundu Lissu mahakamani. Ugomvi wetu sana ni kwamba Watanzania wakikutwa au wakiwa charged na hatia yoyote lazima wapelekwe mahakamani, sio kuwekwa polisi indefinitely. Hiyo sio haki. Haki inapatikana mahakamani, sio polisi. Kwa hivyo leo tumemleta mahakamani. Upande wa pili wamesema kwamba asipewe dhamana, lakini kwa kosa walomshtakia ni kosa linopata dhamana. Kosa lenyewe wanasema sasa wamebadilisha kosa. Walianza na kosa la section 390 la solicitation na uchochezi. Sasa wamelibadilisha leo, wamesema kwamba kosa lake ni la kuleta ufarikano baina ya dini na kabila. Kwa hivyo maneno wanayosema ni kwamba alivyomkosoa rais Pombe Magufuli, alikuwa analeta mfarakiano wa dini na ukabila. Sasa kumkosoa rais siku hizi ndio ushakuwa mfarakiano wa dini, kuleta chuki na kuleta hatred baina ya dini au baina ya kabila. Tuelewe kwa Watanzania, tuna haki ya kumkosoa rais wetu. Hiyo tukubaliane na hiyo haki, tuigombanie kwa sababu ni haki yetu sisi. Kama unajua kwa Kiswahili tunamsema kinyago unokichonga mwenyewe kweli kikutishe. Maana tukumbuke mwaka 2015 Rais John Pombe Magufuli kaja kutuomba sisi kura. Kwa hivyo sisi tuna haki leo ya kumkosoa, na hiyo haki tutaigombania. Hatuwezi kuwekwa ndani wakasema kwamba kumkosoa rais ni kuleta chuki baina ya kabila, chuki baina ya dini. Si kweli, si kweli kabisa. Kwa hivyo tutagombana hivyo hivyo, tutakwenda hivyo hivyo, tutagombania haki yetu kama Watanzania ya kumkosoa rais wetu, kwa sababu bila ya haki hiyo tutaburuzwa. Sawa? Lazima tuwe na haki ya kukosoa, ni haki yetu. Sasa leo hii tumeambiwa kwamba argument yao kubwa ni kwamba mheshimiwa Tundu Lissu abakie rumande kwa protection yake mwenyewe, maana wanampenda sana na wanamjali sana. Sasa wanataka kumweka rumande ili kumhifadhi, maana kwa mujibu wa maneno yao kuna watu huko nje wanataka kumdhuru. Ndio maana wanasema akae rumande, mahakama imweke rumande kwa sababu ili wamlinde. Ina maana sasa polisi wanashinda kumlinda nje. Anyway, mahakama itatoa uamuzi tarehe 27.